mi naomba tu uzeeke, uje uzae, upate watoto nao waje wa kudhalau vile vile unavyonidhalau mimi. Doris, umeniombea nipate watoto kwanza mama, kisha hiyo dua yako ndio igeuke laana, ama pengine mtoto ndo mimi. Kwanza mmeongelea baadhi ya wazee hapa, nimekumbuka hivi, kuna mtoto mwenye taarifa za tisa. I don't even think ya mwenye ametaka, but she just helped me and then one thing led to another. Ila naona kwamba wewe unataka kujudge ama ame... Excuse, wanasema vengeance is best served cold. No, hawezi. Besides, our problem used to be Dave. Na sasa hivi yuko na Chidi and mimi nimeolewa. So I don't think that we have any issue. More like a vow to be stupid. Na kudhani kwamba dunia nzima inaendeshwa na Mwarabu. Anyway.